DJ Sports. Ni moja kati ya mtanange mkali kweli kweli ambao unakutanisha kati ya Simba Sports Club dhidi ya Zira FC. Moja kati ya mtanange ambao hivi karibuni tumeweza kuona kwamba mashabiki wakiwa wanaofuatilia kwa undani kweli kweli, hasa kipindi hichi Simba wako Uturuki kwa ajili ya pre-season. Hivyo tumeweza kuona yale yote ambayo yalikuwa yakiheadline hasa katika mchezo huo wa kirafiki, na tumeweza kuona maandalizi mbalimbali ambayo yaliweza kufanywa na timu zote mbili, na tumeweza kuona kwamba ni miongoni mwa mchezo ambao hivi karibuni mashabiki wakiwa wanaofuatiliwa kwa ukubwa sana, hasa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wanahitaji kujua timu yao ipo vipi na inafanya vipi kunako pre-season huko Uturuki. Bila shaka tunafahamu ya kwamba ni kuhusiana na mchezo huo ambao uliweza kukutanisha wawili hao, mmoja kutoka Tanzania na mwingine kutoka huko huko Uturuki. Na tumeweza kuona kwamba miongoni mwa taarifa mbalimbali ambazo zilizokuwa zikiendelea kunako Simba app kuhusiana na mchezo huo wa kirafiki, hapana shaka tunafahamu ya kwamba kwa sasa Simba Sports Club wakiwa wameweza kufanya vizuri kweli kweli, hasa katika upande wa usajili. Hivyo wapo kwa ajili ya kutesti mitambo ambayo itakwenda kutumika katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo tumeweza kuona kwamba attention mbalimbali kwa wachezaji wakiwa wanaitaka mechi hiyo kwa udi na uvumba, lakini pia tumeweza kuona kwamba ni miongoni mwa mchezo ambao hivi karibuni umeweza kuinua mashabiki wengi wa klabu soka Simba, hasa kutaka kufuatilia kwa undani kabisa kuhusiana na mchezo huo. Hivyo dakika 90 za mchezo ndizo zitaweza kutuambia nani ataibuka na ushindi siku hii ya leo, ama ni yupi ambaye atafungwa katika mchezo huo wa kirafiki. Hivyo ni moja kati ya mchezo ambao hivi karibuni ukiwa umeshika nafasi yake, hasa kwa mashabiki wa klabu soka ya Simba ambao kwa sasa wapo ughaibuni kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na kikosi kilivyoweza kupangwa, huku maingizo kadhaa mapya yaliweza kuingia katika kikosi cha klabu soka ya Simba ambacho kinachocheza siku hii ya leo. Bila shaka tunafahamu ya kwamba Simba kiwa wanahitaji kucheza mchezo huo kwa ajili ya kuangalia ama kujua kikosi cha kwanza ni kipi, ama wachezaji gani ambao watafanya vizuri katika siku hii ili waweze kuingia katika kikosi cha kwanza kinachoweza kutambulishwa hivi karibuni kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo ni miongoni mwa taarifa kubwa kweli kweli ambayo kwa sasa ikiwa inazidi kupamba kasi. Karibu, unaweza kushanasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie kwa wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako.